kutoka kwenye mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Mungu anazaa? Mungu anaumba. Vile wewe uliumbwa na mimi nikaumbwa. Mungu hazai? Mungu hazai. Sababu mimi nikiangalia Biblia na Qur'an, wakati Mungu aliumba ni hapo mwanzoni aliumba Adamu. Na vile aliumba Adamu akampatia bibi mwenye alikuwa anaitwa Eva ama Eve kwa Kiingereza. Kwa hivyo Mungu kibarua yake ya kuzaa ama ya kuumba iliishia hapo, sababu sasa alifanya binadamu akuwe wa kuendeleza kizazi. Yesu aliumbwa? Yesu alizaliwa. Alizaliwa. Ndani ya tumbo aliumbwa na nani? Aliumbwa kulingana na nguvu za Mungu vile amewekea binadamu akuwe sasa anaweza zaa. Sasa kuna kitu kimoja unatakiwa unapozungumza na Muislamu. Kwanza sisi Waislamu tunamfahamu Yesu sana zaidi ya mtu yeyote duniani. Alipatikana bila ya baba, ndio Qur'ani inasema. Na Mungu anasema ataitwa Isa Masihi, mtoto wa Maryam. Masihi. Anointed one, mpakwa mafuta, aliyeteuliwa. Hii ndio Qur'ani inavyosema. Sawa eh? Kwa hiyo Yesu, kwa wewe umesema kwanza Mungu hazai. Yesu anakuwaje mwana wa Mungu? Unajua kulingana na Biblia, wale wanamkubali Mungu mwenyewe kupitia kwa wale watu walituma wakuje ku propagate the good message from heaven, wao wanakuwa the sons of God. Kwa hivyo Mungu Yesu mwenyewe, sababu hata yeye mwenyewe alitumwa na Mungu, mimi naweza mfananisha tu na one of the sons of God. Ni kama title. Yeah, it's title, just title. Title. Yeah. Hiyo ulitoa wapi maneno? Maneno yako mazuri according to which book? Naamini Biblia. Mimi naamini Biblia. Na ukiangalia kutoka kwa kitabu ya Johana ya John, vile Yesu alikuja duniani na vile alikuja mwisho kwenda, kitabu ya mwisho. Wewe unaamini Biblia? Kweli kabisa. Wewe na Yesu, nani anajijua zaidi? Wewe ukimzungumzia Yesu na Yesu akijizungumzia, nani anajijua zaidi? Ni wewe ndio unamjua Yesu zaidi ama yeye ndio anajijua zaidi? Najua kweli kabisa, kama mimi nikianza kujizungumzia nitakuwa najielewa kabisa. Sababu najizungumzia, sijizungumzii mtu mwingine hapa ama mtu nilikuja kuambiwa habari yake. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anajijua kuliko vile namjua. Tumuulize yeye kama ni mwana wa Mungu. Tutaweza muuliza kupitia kwa maandiko. Na unaamini Biblia kabisa, una doubt? Naamini sababu unajua nilipata imeandikwa tu vile nilipata. Aya, ndifungulia kitabu cha Mathayo 26:62. Tumuulize Yesu mwenyewe. Yesu, wewe ni mwana wa Mungu? Kwa sababu bwana mkubwa hapa anasema Yesu anakuwa mwana wa Mungu kwa njia ya ama kama title. Anasema ni title. Mathayo 26:62. Yesu ni mwana wa Mungu ama ni maneno ya Wakristo? Chapter 26:62. Nasema kisha kuhani mkuu akasimama akamuuliza, je, hujibu neno kwa mstaka wanakushuhudia hawa? Lakini Yesu hakanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia u mwana wa Mungu? Yesu akamwambia, wewe umesema. Kuhani mkuu anamwapisha Yesu aseme kama yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Yesu anaapishwa, na ukiapishwa unasema ukweli ama uongo? Nasema ukweli. Hapa kwa mahakamani, maneno ilipozunguka Yerusalemu, Yesu ni mwana wa Mungu, Bethlehemu, Yesu ni mwana wa Mungu, akachukuliwa akapelekwa kotini, sawa eh? Sasa huko kotini anaulizwa kama yeye ni mwana wa Mungu. Tujue jawabu ya Yesu alijibu nini. Anaulizwa yeye, u mwana wa Mungu? Na kuapisha kwa Mungu mzima utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Anayeapishwa ni nani? Yesu mwenyewe. Na Yesu ni mkweli mwongo? Mkweli. Huyo anaapishwa aseme kama yeye ni mwana wa Mungu. Kweli kabisa. Hebu tusikie alijibu nini. Yesu akamwambia, wewe umesema juu ya hayo. Nawaambieni, tokea sasa mtamuona mwana wa mtu
na akija juu ya mawingu ya mbingu. Yesu anasema mtamuona mwana wa Mungu, mwana wa mtu. Na anaapishwa sema kama yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Maana anajaribu kumwambia majaji, mimi sio mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa mtu. Na wewe unasema yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Tuchukue maneno kauli ya Yesu na Biblia ama tuchukue kauli yako hapa mlolongo? Chukua ya Biblia. Abidana tuchukue kauli yako. Hapana. Hamtachukulia kauli yangu. Yesu aliitwa nabii, sawa? Yes. Sisi Waislamu tunaamini aliitwa mtume, sawa? Sawa. Alitumwa na Mungu, sawa? Sawa. Kuja kumuunganisha binadamu na nani? Na Mungu. Hii ndio imani yetu. Kusema Mungu ana mtoto ni matusi. Tena Qur'ani ukisoma sura ya 19 aya 85, Mungu anasema na wamekufuru wale wanaosema Yesu ni mtoto wa Yesu mwana wa Maria ni mtoto wa Mungu. Ni kufuru. Hata mbingu yenyewe haivumilii maneno haya, sawa eh? Kwa hiyo kuanzia leo ukienda nyumbani kakaangu, ujue Yesu sio mwana wa nani? Wa Mungu. Hapana. Mimi najua imani umelelewa. Yesu ni mwana wa Mungu. Hebu tuangalie andiko lingine hapo. Yohana 1:49. Alafu niongee hapa na Rasta pia. Nimgote. Kuna sehemu ya nyumbani kule. Kitabu cha Yohana. Unajua nini? Mnapoenda kanisani mnasomewa andiko ambayo kwamba ziko na reporting speech. Kwa mfano, mimi najua hii andiko umesikia sana. John 3 chapter 16. Chapter 3 verse 16. Yeah, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila muamini asipotee. Unaona? Hii ni reporting speech. Hii ni maneno anaeleza Yohana. Sio Yesu, unanipata? Kwa hiyo maneno mnapohubiriwa na wewe kutokea ukiwa mdogo mpaka leo umehubiriwa Yesu ni mwana wa Mungu. Najua hii ni imani, ni ngumu kidogo. Lakini nataka nikuongezea andiko kama mbili. Mimi najua utatofuata msikitini leo inshallah. Au sio? Tutaona hiyo. Nasema, "Dab." Nathanaeli akajibu. Rabi? Rabi. Wewe u mwana wa Mungu? Naam. Wewe u mfalme wa Israeli? Naam. Yesu akajibu. Yesu anaulizwa kama yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Na kama yeye ni mfalme wa wapi? Wa Israeli. Wa Israeli. Usikie jibu ya Yesu. Yesu akajibu akamwambia, "Kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtu, utaona mambo makubwa kuliko haya." Naam. Akamwambia, "Amin, amin nawaambia. Amin, amin nawaambia. Mtaziona mbingu zimefunguka. Mtaziona mbingu zimefunguka. Na malaika wa Mungu akikwea. Na malaika wa Mungu akikwea. Na kushuka juu ya mwana wa mtu." Juu ya mwana wa Mungu bana. Hebu angalia vizuri. Inasema juu ya mwana wa Mungu. Inasema juu ya mwana wa mtu. Hapana, juu ya mwana wa Mungu. Simeandikwa. Kumbe anajibu anasema yeye ni mwana wa nani? Wa mtu. Na wewe hapa mlolongo unasema yeye ni mwana wa nani? Si mimi. Nilipata. Lalikafuata.